jina naitwa James Musawa. Mimi ni mkaaji wa hii area ya Njenga, Mukumi Njenga. Na tuliadhirika kwa njia ya kupomolea. Sasa ilikuja kwanza kusemekana ni barabara ilikuwa inapita pande. Sasa wakati ilipita matingatinga zingine zilikuja. Ya NMS, NYS sikapitia pande ile ya chini sikipagia sikipanda. Sikafikia mwisho pale. Sasa kufika hapo si tuliacha bila makazi. Jina ni Dorcas. Dorcas Wambua. Vitu zangu ndio hizi hapa nimeweka hapa. Toto nimemficha huko kwa my sister pipeline. Na sasa si tumekuwa desperate. Hatujui tufanye nini. Ila tu serikali ijue chenye inafanya na Mungu akawaguze hao wana serikali. Tukiamkia siku ya leo tumekuwa na askari anaitwa Mkiso hapa ametupiga usiku mzima akituhangaisha akitoa hizi hema zetu na kulikuwa na mvua. Sasa wakati alitoa hema akaanza kutupiga nyaonyo, kulikuwa na gari hapa inahamisha watu ijui mahali unapelekwa. Ndio nikashindwa. Sasa kama tumebomolewa mbona ifike muda mwingine tumeanza kupigwa na nyaunyo, ukiambua kesho usipatikane hapa utapigwa tear gas, mara unatishiwa, unapigwa kila saa, unakimbishwa kwa mawe na tuko saa 8 ya usiku. Yaani hata hiyo kitu nikaona kama ina yaani ni kama dhuluma.